wadau wa michezo mbalimbali mashinani wanamtaka waziri wa michezo nchini Kipchumba Murkomen kuhakikisha michezo ya mashinani inapata ufadhili. Akiongea kwenye michuano ya michezo wa taekwondo uliofanyika katika shule ya Nyali, mkufunzi Miritini Martial Arts Academy Edwin Ombani amesema timu nyingi hukosa kupiga hatua kwa sababu ukosefu wa fedha, kwamba Jomvu Sub County haitatoka bure, maana sisi kama wana Miritini Martial Arts Academy tuko hapa ni kwa ajili ya kuwakilisha eneo bunge letu la Jomvu. Na kwa hakika kufikia sasa tunaona umahiri wetu katika mashindano yanayoendelea, tukiwa kwamba hatuko vibaya, tunaendelea vizuri na vijana wazidi kujitahidi, ingawa tumekuwa na njia nyingi, sarakasi mingi sana ambazo zinafanya hatuwezi kuja timu kama kwa ujumla kwa sababu ya shida ya kifedha. Bani anasema kuwa licha ya wazazi, wakufunzi na wanafunzi kujitahidi kukuza vipawa mashinani, wanapata ugumu wa kukuza na kuendeleza vipaji vyao kutokana na wadau na wizara ya michezo kutowapa uwezo. Aidha, mkufunzi huyu anasema kuwa licha ya timu yake kufanya vyema katika mashindano ya ndani na nje ya nchi, bado inazongwa na matatizo ya vifaa vya kufanyia mazoezi. Hata hivyo, Miritini Martial Arts Academy wameweza kuibuka mabingwa kwa kuwa na alama 42 wakifuatiwa na wenyeji Nyali kwa alama 32, Smart Arts wakiwa na alama 20. Waziri wa vijana ambaye ndiye anaingia ofisini, baada anajiandaa kuingia ofisini, tungependa sana shiriki hii michezo, I support sana hii michezo ya indoors. Siongelei tu kuhusu taekwondo, tuna michezo ya indoors mingi, lakini kwa ufupi ni kama tumesahaulika. Tungeomba sana tushikwe mikono sisi wana taekwondo, kwa sababu wengi kumekuwa na mambo mengi kule ofisi za juu katika national level ambayo imekuwa ikisumbua, maana mambo mengi yakitoka nchini Korea hayatufikii sisi huku chini. Kwa upande wake, mwenyeji wa michuano hiyo William Aura amesema kutokana na mashindano hayo wanalenga kuunda kikosi kitakachoshiriki mashindano nchini Tanzania na Rwanda mwakani. Madhumuni yetu, tunataka kuchagua timu ya kwenda Dar es Salaam. Moja ya Dar es Salaam na Rwanda hapo mwakani. Kwa hivyo leo ilikuwa inatumika kama forum ya kuchagua timu. Madhumuni yetu pia ni kufundisha watoto kuwa na self defense. Self defense in the sense that dunia leo imeharibika. Utakuta kuna watu wabaya. Watoto wetu tunawafundisha lakini shida, hatuna wafadhili. Hatuna wafadhili kabisa, na ndio nakuta kama leo tulikuwa tutarajia watu kama 200, wamekuja 110 kwa sababu mapato. Mapeni wazazi hawana. Sasa mtoto anaweza kuwa ni mzuri alafu anaishia chini kwa chini. Kwa hivyo kama itawezekana, serikali kuu na serikali ya county itusaidie, itusifadhili na kama mats, venue, medals, hata na scholarship, because other disciplines in a scholarship. Baadhi ya walimu waliowasilisha timu zao wameelezea kufurahishwa na mashindano hayo, wakisema imetoa fursa kwa watoto. Lilian Gumbao wa shule ya Smart Kids amesema kuwa ni mara ya kwanza kushiriki, lakini watoto wameonyesha ujasiri mkubwa. Emmanuel Wishi kutoka shule ya pili ya Miritini amesema kwamba michezo hufanya watoto kuweza kufikiria kwa haraka darasani. Taekwondo is good because it sharpens the kids' minds first. It's an activity, and for CBC right now, it involves outside and inside curriculum. So we find it very good for the kids. The team, the kids are ranging from young age to age of 17 years, and they are doing well. Majority of them have won their matches, and we are still progressing there. Yeah, tumeamua mchezo huu kuanzisha. Aidha, miongoni mwa wanafunzi walioshiriki wamehoji kwamba mchezo wa taekwondo unawasaidia kukabiliana wakati wanapokuwa kwenye dharura wanapovamiwa. Pia ni mazuri kwa mwili, na mazoezi yasaidia mtu si rahisi kugonjeka. Pamoja na hayo, pia imenisaidia kuwa na ujasiri, nisiogope kwa sababu najua ninaweza kujitetea wakati kuna kitu kimenivamia. Na pia katika taekwondo pia inachochesha watu sana, mwanzo kwa wanafunzi wanaoenda shule huwa inawasaidia kupasi. Na pia ni taekwondo naipenda cause ni moja ya self defense, na pia ni na enjoy nikitrain. So mimi naweza ambia watu ama naweza convince
tujiunge na tuje kwa wingi tuweze kutrain hii game, cause ni game pia iko na raha, alafu ni game pia uko na freedom, na yani pia unaweza soma vitu vingi sana. Ya yeah, leo tuko hapa tuko na game tournament na Ali Vincent Benvin TV.